maeneo tulianzia ni maeneo gani? Hapa ni Bokolo Mitumbani. Wapi? Maeneo ya Bokolo Mitumbani tunaelekea stendi ya zamani. Ah, naenda stendi ya zamani. Yeah. Ah, okay. Bokolo Mitumbani ya zamani. Stendi ya zamani. Yeah, ah, kabla ya kuhamia kule juu kule. Yeah. Mm. Maduka. Ah, okay. Huko tunaelekea Japanese corner. Naenda? Japanese corner. Japanese corner, yeah. Okay. About the Japanese corner, ukienda hivi unaelekea uwanja wa Kambarage. Ah, ukienda hivi kulia unaenda Kambarage. Unaenda Kambarage hapo. Ah. Unaelekea mjini, ukinyoosha hivi unaenda kwenye soko la Kambarage. Ah, ukienda kwenye soko la Kambarage. Eh. Okay. Hivi unaelekea mjini. Ah, huko side unaelekea mjini. Hiyo yote ni mjini, yani hiyo ndo mjini sasa. Kuanzia hapa mjini. Ah, okay. Hapa ni maarufu kama mnalavoda. Naam? Hapa kuna wanaitwa mnalavoda hapa. Ah, wanaitwa mnalavoda hapa. Ah, okay. Ndio tu alakalaka make muda ushaenda. Hii ndio kama barabara kuu ya mjini. Hii barabara kuu ya mjini hiyo. Ah, okay. Wapi? Hapa soko kuu hapa. Ah, hapa ni soko kuu hapa. Ngoja kwa huko nyuma. Hapa soko kuu hapa. Okay. Wote mita yote wanajulikana kama soko kuu. Hapo kote wanajulikana kama soko kuu hapa. Ah. Ando kuna soko kuu, soko kuu la Shinyanga. Shinyanga hapa. Ah. Hapo ni sefu. Ah, sefu. Yote ni mitaa ya mjini. Yote ni mitaa ya mjini yote. Yeah.
huko tunaelekea stendi. Stendi huko stendi. Ah, okay. Huko ndo tunakuwa tunaona kama kule kule. Ndisi eh. Hapa ni leli hapa. Okay. Hapa changamka sana. Na hapo zizi. Hapa ni pala changamka sana usiku. Mara mwisho nilikuja bwana, nilikuwa pana changamka sana nani. Nani. Levo, Levoani. Levoani. Jamani Levoani. Ini KKT. Hospitali au nini? Aje ni chuo cha walimu saiko. Ni chuo cha walimu iko. Hospitali alikuwa iko mbali kidogo, iko nje ya mji. Hospitali iko nje ya mji. Ni mpya walijenga? Ilijengwa ni mpya. Okay. Mtaa maarufu mitumba mitumba. Machinga wengi sana wanakuwa huko. Naam? Machinga wengi wanakuwa. Wanakuwa maeneo haya. Yanaitwaje haya maeneo? Hapa yanajulikana kama mtaa wa askari. Mtaa wa askari. Lakini kwa mbele kidogo hapo kuna soko. Inaitwa Nguzo Nane. Inaitwa soko? Nguzo Nane, soko la Nguzo Nane. Soko Nane? Nguzo Nane. Nguzo Nane? Soko Nguzo Nane. Ndio. Okay. Mita inachangamka sana. Inachangamka hapa na hili soko ndio. Hapo inachangamka. Soko hili hapa. Naam. Soko hili hapa. Soko hili hapa. Hapo pembeni yake ndio ofisi za fire. Naam. Huko ni ofisi za fire.
Mitaa gani hiko? Huku panaitwa Majengo. Ah, huku panaitwa Majengo? Yeah, Majengo. Ah, Majengo. Mno. Ah, Loko kumbele kwa. Ah, kwa nyuma ndo uwanja wa nani? Kambarage. Kambarage. Huko nani huko? Ah. Huko ndani huko. Ah, okay. Wapi? Line police ukulia. Ni line police? Line police. Ah, ni kota za police. Ah, kota za police. Ah, okay. Pare uwanja wa Kambarage. Shinyanga. Ah, okay. Yeah. Mm. Kuna mbele mbele kabisa kuna kambi za jeshi. Kambi za jeshi. Ah, okay, uko mbele mbele. Lakini huu mtaa huku unaitwa Majengo Mapya. Ah, huku unaitwa Majengo Mapya huko. Yeah, huko. Tulia sana. Umetulia sana huko hoteli, hoteli kama hivi. Naam. Umetulia mno. Umetulia. Majengo mapya. Kwa kote majengo mapya. Yeah. Ah, okay. Mm. Maeneo yote ni majengo mapya. Huko majengo mapya. Ah, huko ni majengo mapya. Yeah. Mm.
Na upande wa huku wa kulia? Huku kulia ni Ngokolo. Wapi? Hii ni Ngokolo. Ngokolo, okay. Kule mbali kule. Kulia ni shule ya Buluba. Ah, shule ya Buluba. Hospitali, ndio hospitali ya manispaa. Ah, hospitali ya Kuya kanda hii. Kama kila mkoa wamejenga majengo makubwa sana. Wamejitahidi sana.